Mimi nikiwa niko Matondoni na jina langu naitwa Nuru Alijuma. Nashukuru kwa maendeleo haya yalotokea toka miaka mingi tuyatamani. Na tangu tulipoosimama mheshimiwa Basode na mheshimiwa Fahim gavana wetu amtuletea maendeleo kama haya, tunashukuru, tunajivunia Matondoni kama kitu kama hichi, na sisi tumejulikana na tunajivunia, tunafurahi nayo maendeleo. Na tunatumaini tuomba tena tufanyie na mangine na mangine na mangine. Na tunamuomba mheshimiwa Fahim na mheshimiwa Basode akipata mazuri zaidi atuletee kushindana. Ta pia tumepata alhamdulillah, tunashukuru na atiwa. Tunamuomba mheshimiwa Fahim na mheshimiwa Basode atumalizie kote kwa sababu mji wetu zidi kung'ara. Tunashukuru. Mimi ni Faisal Mohamed Abdallah. Nimefurahi sana. Watu wa Matondoni wamefurahika zaidi. Hii barabara kutujengea. Hayo mangine. Omba bwana Fahimu na Basode wetu. Ndio. Watumalizie hizi tazi bakiezo nayo mji wetu ng'are zaidi. Ng'ara. Sio kama siku za nyuma. Ulikuwa kiza mambo ya zitani nini. Lakini sasa hata usitoke na taa. Mashallah utakutoka hapa paka hospitali. Wende na mwangaza. Tuashukuru. Mwanzo tuashukuru Allah. Kisha tuashukuru gavana wetu pamoja na konsela wake. Walikuwa malalamishi mingi hapa Matondoni endelea kwa sababu hawafanyi na siku za songa na hakuna maendeleo, lakini sasa tunafurahi wananchi wa Matondoni kwamba tumeona maendeleo mazuri na tuna imani mbeleni waweza kutumalizia mji wetu. Tendo tumeona ni nzuri sana. Tuwapa pongezi ya watu wawili. Kwa fupi, tunashukuru na tuwapa pongezi wakubwa wetu wa madaraka kutufanyizia maendeleo kwetu Matondoni, na wananchi wingi wamefurahi na wapa pongezi kwa jambo kama hili. Fahimu ya miaka 15 mbele kwanza Matondoni ametuwekea jeti. Alikuwa ni mbao akatondoshia mbao. Akajenga jeti yake mwenyewe bila kuongeza CDF. Skuli hapa hospitali akaanda hiyo holi ambiyo anda kikundi holi aloyandisha ni Fahimu. Menifahamu mwanangu, ndo twalizidi mahaba sisi kumpenda Fahimu mwanangu. Katokoa kwenye majanga ndo Fahimu atuweze kumsahau. Na mara hii nimezopongea amepata kitanda kidogo aendesha Kenya. Kula yambo tufanyia hapa, kula yambo Basode tusimamia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru na Basode. Na mahaba kutupenda sisi na damu yote. Sio Matondoni. Huyu bwana ndo mezidi kijiji hiki na shenda. Kula fanyado yeye huona hayafanya Fahimu. Kula fanyado huona hayafanya. Haya ya yuzi ametoka mandani yetu apingani. Amenatoa kwa libao siatuwezi kuwapinga tena. Si mambo tunafanya Fahimu na Basode. Na ntrasi yuzi kupoteza wakati wake. Kama nyaka 10-15 Fahimu alingia, na nyaka 30 itakakuya 5 takimiza 10 yake. Na si yuzi kwa Basode hapo ndani. Kwa mwenye tongo haoni. Lakini si yenye mashikio na mato tumeona mambo mzuri kwa Basode. Ruhilo. Na tangu wakati wa Kanu, na Moi na sisi kumpenda Moi, alinasi androki mimi paka niwafanyie sakana. Na Mungu kantimizia, ndio Mungu kantimizia denya kama 5. Metupatia itimu. Vijana zitoto mepata mdakitari. Vijana zitoto mepata maskari. Alikuwa Matondoni hakuna hayo. Hamezo tutimidia Fahimu. Nakula kenuka ufanya si shela si wape. Paka mekwa nkula baba kikuyu kwa ni Fahimu ufanya kikuyu tu. Kufanya mpeketo ni tu. Mfahimu kula pahali. Uweshe makumbusho yake. Nakula kuchapo Matondoni yake. Merudi na huto tondogo. Metushikanisha na Raisi. Na Uhuru metumaliza. Sisi hatu ya bata Raisi kama Uhuru. Kula ya mbo toko tunawarabara ya mtu waditamani. Baka kungia Uhuru. Tulikuwa tunatatu waditamani. Baka kungia Uhuru na Fahimu ro. Majiwe matatu haya ya kushirikana. Ya kama moya. Sufuri ya hendiki. Majiwe mabidi. Baka kungia matatu Uhuru. Fahimu. Basode mtoto ndogo. Hatoki hao. Pako datimide nyaka bake. 10 na huyu paka tena 10 tena. Kama tuwa ni mwahidi Fahimu kumambia Fahimu tena na Basode tena.